Gor Mahia imemtambulisha rasmi kocha wake mpya Steven Pollack kutoka klabu cha Asante Kotoko kuchukua nafasi iliyoachwa na kocha Hassan Oktay aliyeondoka hivi majuzi. Jeff Mogire anatusimulia zaidi. Siku mbili tu baada aliyekuwa mkufunzi wa Gor Mahia Hassan Oktay kujiuzulu, timu hiyo imejaza pengo lake. Mkufunzi wa zamani wa Asante Kotoko ya Ghana Steven George Pollack amechukua mikoba ya Oktay. It's not the first time that I have tried to come here. This would be my second time. I tried to get here maybe 1 year ago, but I always knew that one day I would be here, and now I'm here. Kwenye hafla ya kumtangaza kocha mpya na naibu wake Patrick Odhiambo ambaye ametokea Sony Sugar, Gor Mahia pia imewazindua wachezaji wapya wakiwemo washambulizi Francis Afrie kutoka Ghana, Gislaine Gamien kutoka Ivory Coast na Mlenango Robert Mapigano kutoka taifa jirani Tanzania. My target is to score many goals because as I came here, I see play good football and I see good coaching. I see the quality of football is different from where I was playing, scoring many goals. Kogalo pia imewapandisha daraja chipukizi kutoka akademia, hatua ambayo imewacha wengi vinyowazi iwapo wadogo hao watastahimili makali na shinikizo la ligi kuu ya KPL nchini msimu unaoanza hivi karibuni. I don't look at people's passports and see how old you are. I look to see can you play. If you're good enough for my team to play or this team, then I will play you. I still believe that football is 11 versus 11. Football, you don't go to the field that you are beaten. You have to go and prove your worth. Hatua ya Kogalo imejiri zikiwa zimesalia wiki mbili tu msimu mwaka 2019 na mwaka 2020 kuanza rasmi. Jeff Mogire, KTN News. Hafla ya kukata kwa shoka inatarajiwa katika awamu ya 23 ya mashindano ya raga ya Safari Sevens yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 20 jijini Nairobi. Timu 16 zitachuana uwanjani RFUEA, huku shindano hilo likitumika kama maandalizi ya mkondo wa raga ya dunia pamoja na mechi za kufuzu mashindano ya Olimpiki. The Safari Sevens is important in our calendar other than people seeing our local our Kenyan stars playing on the local scene. It also gives us a chance to prepare for the upcoming seven seasons and this year in particular for the Olympic qualifier, which will be held approximately 3 weeks after that. With that in mind, we have the teams invited. We've invited France, England, Canada, Japan, Botswana, USA, South Africa, Portugal, Spain, Nigeria, Ghana, Namibia, Zimbabwe, Hong Kong, Uganda and Russia. On the invitational sides, we've got the defending champions Samurai, Red Whalers and Apache. Those are all from the UK. And then of course we expect to field two Kenyan sides as always, Shujaa and the Morans. Mwisho, hatima ya safu ya kiufundi ya Shujaa haijulikani kwa sasa kufuatia madai kwamba huenda ikavunjiliwa mbali. Naibu mwenyekiti wa shirikisho hilo Thomas Opio ameyapuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa mwelekeo utatolewa iwapo mabadiliko yatatekelezwa. The board hasn't sat and made a decision. So at the moment it's the technical team is intact. Okay? The day that happens we will invite you to a presser through our able Ms. McKenna here, and we will make the announcement. So at the moment, what we don't want is distractions to the team. Let them do their work. When the changes come, we will communicate to them first and then communicate to the rest of the world. We still have the setup intact. We probably will have changes. Of course, every team has changes, but we have not announced the changes yet.